He's saying it is better for you to enter heaven with a self-inflicted injury. Anasema kwamba ni afadhali upate kuingia mbinguni na jeraha la kujipatia mwenyewe. Take an electric saw, cut that foot that causes you to always run to sin. Chukua msumeno ukate huo mguu ambao kila wakati unakusababisha uingie kwa dhambi. And crawl your way into the kingdom of heaven. Halafu utambae ukienda katika ufalme wa mbinguni. He's saying that is better than to walk with both legs and hands into the eternal fire that will torment you forever and ever as long as God lives. Anasema kwamba hiyo ni afadhali kuliko upate kuingia jehanamu ukiona miguu yako miwili, mikono yako miwili, na kuingia katika moto wa milele ambao unachoma milele mradi tu Mungu anaishi. Luke chapter 3 verse 17. Kitabu cha Luka sura 3:17. He says, anasema, again Luke chapter 3, turn with me there. Kitabu cha Luka sura 3, geukeni pamoja nami pale. Verse 17 he says. Mstari wa 17 anasema. We read together when you get there. Tusome pamoja mkifika pale. It says, his winnowing fork is in his hand. Anasema pepeto lake liko mkononi mwake. To clear his threshing floor. Tayari kusafisha sakafu yake ya kupuria. His threshing floor. Sakafu yake ya kupuria. His winnowing fork is in his hand. Pepeto lake liko mkononi mwake. To clear his threshing floor. Kusafisha sakafu yake ya kupuria. And to gather the wheat into his barn. Na kuikusanya ngano ghalani. But he will burn up the chaff with unquenchable fire. Lakini makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Look at that. Tazameni hiyo. The unquenchable fire. Moto usiozimika. God talking about the separation that will take place between the righteous and the wicked. Mungu akizungumza kuhusu utengano ambao utatendeka kati ya wenye haki na waovu. The book of Revelation again. Kitabu cha Ufunuo tena. Turn with me there, chapter 9 verse 1. Geukeni pamoja nami pale kwenye sura ya 9 mstari wa kwanza. The bottomless pit. Lile shimo lisilo na mwisho. Where he would torment people, throw them down there, the rebellious. Mahali ambapo atawatupa watu huko chini na kuwatesa huko watu waasi. The fifth angel sounded his trumpet. Yule malaika wa tano akapiga tarumbeta lake. And I saw a star that had fallen from the sky to the earth. Nami nikaona nyota iliyokuwa imeanguka toka angani hadi ardhini. The star was given the key to the shaft of the abyss. Nyota hiyo ilipewa ufunguo wa lile shimo lisilo na mwisho. When he opened the abyss, smoke rose from there. Alipofungua hilo shimo lisilo na mwisho, Rose from it like the smoke of a gigantic furnace. Moshi ukapanda kutoka humo kama moshi wa tanuru kubwa sana. Bottomless pit is waiting for the rebellious. Shimo lisilo na mwisho linaongojea watu waasi. The bottomless pit is waiting for the rebellious. Shimo lisilo na mwisho linaongojea watu waasi. He said there is a furnace down there. Anasema kwamba kunalo tanuru la moto huko chini. And the last time I read this and went and checked the temperature of the furnace. Na wakati wa mwisho before I came back. Na wakati wa mwisho niliposoma hii, halafu nikaenda kuangalia lile joto la tanuru kabla nirudi. It says 1760 degrees Celsius. Anasema kwamba nyuzi joto 1700. It's unbearable torment. Ni mateso ya kutovumilika. Unbearable suffering. Mateso ya kutostahimilika. In the book of Matthew 25. Kwenye kitabu cha Mathayo 25. The eternal torment. Mateso ya milele. That will befall those that refuse to listen to the voice of God calling the nations to repentance now. Ambayo itawatendekea wale ambao watakataa kusikiliza sauti ya Mungu ambayo inaitisha mataifa yapate kutubu sasa hivi. Matthew 25:41 he says. Kitabu cha Mathayo 25:41 asema. Then he will say to those on his left. Kisha atawaambia wale walio upande wake wa kushoto. Depart from me. Ondokeni kwangu. You who are cast. Ninyi mliolaaniwa. Into the eternal fire. Nendeni kwenye moto wa milele. Prepared for the devil and his angels. Ulioandaliwa kwa ajili ya ibilisi na malaika zake. Meaning to begin with. Kumaanisha kwamba kwanza kabisa. God did not prepare the hell fire for people, for human beings, for his people. Mungu hakuandaa moto wa jehanamu kwa ajili ya binadamu, kwa ajili ya watu wake. Unless you reject eternal life, that's when he pushes you there. Ijapokuwa tu ukatae uzima wa milele, hapo ndipo anakusukuma huko. God prepared us for the kingdom of glory. Mungu alituandaa kwa ajili ya ufalme wa utukufu. Where there will be eternal celebration. Mahali ambapo kutakuwepo na sherehe za milele. Special dinners. Karamu special. We will be standing up and the anthem of heaven will be sung. Tutakuwa tunasimama halafu wimbo wa kitaifa wa mbinguni utaimbwa. Then he said to those on his left. Kisha atawaambia wale walio upande wake wa
wa kushoto, depart from me, ondokeni kwangu, you who are cast into the eternal fire, prepared for the devil and his angels. ninyi mliolaaniwa, nendeni kwenye moto wa milele ulioandaliwa kwa ajili ya ibilisi na malaika zake. That means Hiyo inamaanisha you have a real opportunity here ya kwamba mnayo nafasi mwafaka to hapa make a substantive decision, a determinate resolution, kufanya maamuzi yenu ya busara, maamuzi yenu ya kipekee, to decide to reject sin kuamua kukataa dhambi and repent na kutubu and turn away from na sin mgeuke toka kwa and dhambi receive the Lord na kumpokea Bwana and be holy, na kuwa watakatifu and be righteous, na kuwa wenye haki, because the kingdom of God is near. kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia.